Kiongozi wetu, Your Excellency Waziri Kipchumba Murkomen, our Apple Senator, area MP, MP kutoka Konoin, MP kutoka Mogotio, Your Excellency Nyakundi, Honorable MCS, Kiongozi wana Speaker, Deputy Governor, Waziri wote kutoka County ya Bomet, Father na viongozi wote wa kanisa. Na wakaaji wote wa Ndanai, Sotik na Bomet kwa jumla. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ya kwanza kabisa nataka pia nishukuru Mungu ambaye ametuwezesha tumefika mahali hapa. Ya pili Kipchumba nataka nikuambie karibu sana. Najua siku nyingine tulikuwa Isai, kulikucha huko na ulitufanyia rambe. Leo tena tuko hapa. I just want to thank you. Kila siku tukikuita, hakuna siku umetuacha nyuma. Najua tumekuja kwa ofisi yako kila siku, hawa viongozi wa Bomet tumekuja, tumeketi chini, tumeongelelea maparapara zote za Bomet. Kilimoa weche leta waretito waiteche, oku makumake ngalal chacha. Kwa sababu umetuheshimu kukuja hapa, na pia unaenda kwingine, kima cheke iribu untime. Mwagite keni for granted, kingengele iwa asiri nubwa Kenya mzima, not only Bomet, ama Rift Valley peke yake. So kima cheke ili nchingungu imise. Kama unavyojua mimi nasimamia wakina mama kurabisha kiwagi kutute. So nataka hapo mbeleni nikimaliza ruhusa nikuje tuongee vile tuone vile tutasaidia hawa wa mama. Hawakina letindo na lega kurabisha michepa mama mboga michepa ne kurabisha kiwagi kutute mise. So macho wanyo siki nyoki yochi narambie chibiusu. Chwa nauna chibiusu kieta aratika maticho na tutafute viongozi wengine. Nibuchike macho kile nchini tunakuombea. Unapoendelea kumsaidia rais tunaombea sana. Nibichukua mwanga lolo chachange. Ubirchini wana utkamana. Mama eta mwanga leke changa muni. Oko tungo kieti one kit koshia bi komi ko bota babara. Mauna ni. Oto bota ko konyo ne bi konyo ne bi ko ngomure. Ngo kieti ne ko bure petse kieti ansi kosia. 21 days. Ko heche ga heche ga bure 9 months. So ko kieti ngomure 15 ko to gere ko mangu bi. Mwago mwangu. So anaga nego marachu nyase. Amuna majesi asiap. Mwago mwami. Ogacha mgame nego kwa leki ngebirchini toto kwa kimingin. Kule rai nego kwa kwalia. Kogwe. Kogwe. Toto kama anyaki nego ndotewe. Niko kimiko nywala. Inis kimuto onde nyina nane. Kogi kimuto anagane. Ogo kingo kwa kimuto. Kone kimese. Bima kato la siit kitio. So in. Ogero ale mwami makosa. Amuna machoe. Takane. Tayo na mege waluanga ene from toto to mama toto. Nibuchiki lewara mungu, unge peki nganise, kolo unge gochin fungula kume. Kote shikora kwa mwako lo obangini, hawa wati enge siwe kwa hiyo, kote kujukua wa wane. Nibuchiko ungoe, mwanga loli chachani, kwa kere kituwa leka na mwanga loli, nikuwa kekuro nko pange tiktayo. Wako angu ngolo olu bisi isi keko mabu wako ndocho onala. Ishara ya kwamba nini? Mara wengi ndume. Mauna ni? Kongo sitaki kuongea mingi. Waziri pato anakimbia kwingine. Kongo ndo amane sinyo ni katane. Nukongo ye. Situ ngole rusa obu ame wakatane. Bito onyone nyongi watke. Kwa mwako olu agrabisha kia wotutu. Nukuchindana yuki narobuto yuginye. Kukinyo urtendit. Sorry. Kinyo uri intangit. Sikuli negi bare tabarit. Ako nyurkawo shifichana. Kukara agase wanafunzi walikuwa naomba tanki ya shule. Uko wa mwache ya siri. Kwa angu nalewa siri. Kwa tindoga siri. No, kia mwage na mchini huu nena la. Ama amale tanki ino. Nkosa iba nende. Kwenyuga hablo mboi. Mauna hata ni? Lengu tinye ngalutu? Kongo ya bisi. Ya hindi urusa yo beruro. Kongo mizi. Aparigi beru vingi ngoto moti ya urusa. Mwacho ya nungu kwenye. Iwi nyogi ibor. Kau tu angka kibura aku asiri nya ni mawasiri nya kipchumba. Hello tu nemi ya. Kau leh leh kau kibun pe kapa bara kau kibun ale ni nya kisit tu nya. Ah, gugui, pas. Umurti na uto. Eh, bana, mami ngala. Ayah, ayah, wasiri. Ngutawa mesimiwa. Wajah kita cini. Sasa. Ayah, ayah. Ongele ino, God is good all the time. Amacho agun wakili. Ogasiba, kono agure wakili, mheshimiwa waziri, wakili ni,
kikuren wakili sigei ko chorwenyo. Kiyoe kasit tugul ak biikab Bomet ko kibagenge. Ako kikilewen en bunge koik kandoindenyon nebo biikab Bomet. Amache alenjin waziri uyu koyoe kasit ne kararan. Ako testa koyoe kasit ne kararan. Okipongoni tugul. Wakili, nakutakia kila laheri. Mungu akubariki. Juzi ulipanga mambo ya mpira na tulishukuru sana. Waziri ulikosa kuja lakini ulitupata mkono yako. Tumeshukuru. Ubirijine uto. Wapi mako.